Uvira News TV, multimédia service kwa ajili yako. Baadhi ya miaka mingi ugenini kwa shughuli za shule nchini Afrika Kusini na kupata cheti kikuu cha University Doctorate, Dr. Espoiré Kamanda Delphin alipokelewa na shangwe na vigelegele baada ya msafara alikuwa akijelekeza kwenye kikao cha mazungumzo aliyoandaa na wamama wachuuzi wa mchele na maharagwe. Alipotubia wamama wenye kuuza vitu ndogo ndogo ikiwemo mchele na maharagwe, baadhi yao mama mzazi naye akiwa mchuuzi. Kupitia kazi hiyo, daktari alionyesha ya kwamba usizarau kazi, ya kwamba kupitia mchele ndiyo yasababisha yeye kuwa na ujuzi zaidi. Leo nimekuja kwa mama. Kwa mama wale waloko waloko wanauzisha maharagi na mchele. Na mama angu naye yuko kati ya kundi hiyo ya wamama. Nimependa nije niwasalimie, niwaoneshe kama nimefika hapa, hapa Uvira, na niwaambie ya kwamba ile kazi wanafanya ina kazi ndogo. Hakuna kazi ndogo. Na kutokea ile kazi ya kuzisha maharagi na mchele, leo wamama wamepata ule mtaalamu wanaita docteur mu economy. Ilikuwa occasion wala opportunité kwangu kuya kuwaonesha na kuwaencourager. Leo niko docteur mu economy, kesho paka mwa ile kazi wanafanya wataweza kuproduire président de la République wa inchi wala premier ministre wa inchi. Wakina mama wachuuzi wadogo wadogo walifurahishwa na jambo hilo, ambapo mtoto wao kujitolea kuwa mtetezi wao ndipo walijiamini kumshindikiza ili aweze faulu katika ngazi ya kisiasa. Wamama niliwaongelea kuwaonesha kama nimefika na wakafurahi sana, wanasema vile na sisi tumepata docteur mu economie. Sasa na sisi tunapacha tushimame, tushimame tujituweke mbele. Na wakaniambia kama nisiogope, wako nyuma yangu. Kokote kule ninapenda kwenda watanisukuma, watakuwa nyuma yangu. Na wakaniambia niingie kwenye siasa ili niende niwatetee kwa sababu wana shida nyingi sana. Nikawaambia kama nimesikia maombi yao na nitaenda kuwaza. Na nikipata jibu nzuri nitakuja tena niwaambie wamama jibu lenye nitakuwa nimeona litafika kwa ile maombi yao. Sisi tuko leader, tumshindikiza fasi yote. Sio wao wachuuzi ya maharagi. Tutamfasi yote na manke atujue tuseme namna gani. Kwa furaha, kwa magumu tuko naye pamoja. Bo kama vile anaweza poze bu kandida, tunasema sie kama ba mama yake. Tunaweza kumfuata nyuma, tutamwachilia. Tutakuwa pamoja naye. Mama ya mzazi akiwa ndani ya kundi la wachuuzi alionyesha furaha yake sana kwa ajili ya wenzio waliokubali kumshindikiza kijana wao kwa lengo analo. Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.